Na mimi nasema kwamba mimi ni mtu mdogo sana. Mdogo sana. Kwa Wakenya wote mimi ni mtu mdogo. Hata wale watu ambao nawakilisha ni watu ambao ni wanyonge. Lakini wakati tunaongea hii maneno, tumefundishwa kama Wakristo kusema ukweli. Kwa sababu nikisikiza ground yangu ya Ruiru, hivyo ndio watu wanasema. Watu walemavu wanasema hivyo. Wanasema kwamba hii ni chance pia ya mtu ambaye hana background kama ya zingine tunajua, hata yeye aweze kutawala Kenya. Na mimi najua kabisa, mniombee sana, kwa sababu kama vile ambavyo Malala aliambia, alisema kule jana na Mheshimiwa Rigathi amesema, sasa fimbo ndio inatayarishwa. Mniombee sana, mimi ni mtoto wenu, kwa sababu kusema yale maneno ambayo tunajua ni ya ukweli. The Bible says the truth shall set you free. Na watu tu, wakati tuko katika hii siasa, hata sisi wenyewe tuko na maono makubwa sana. Mimi mwenyewe ningependa kuchaguliwa kama mbunge wa Ruiru, sio kuwa nominated kila wakati. Hiyo nao pia ni maono makubwa. Na tukiangalia deputy president, you are now 54 years old. Sasa hawa vijana wengine miaka 50, 40, 30, 20, wajipange na wewe tusongesha hii Kenya mbele. Na tukue watu ambao ni waaminifu, kwa sababu tulisema ya Uhuru 10 na ya Ruto, ya Uhuru 10 na ya Ruto 10. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea zaidi, niseme asanteni sana na tutabaki hapo hapo.